Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji, matumaini yangu utakuwa mzima wa afya kabisa katika kipindi chetu cha habari zikugonga vichwa hapa barani Afrika kinachokujia kutoka ndani ya studio za Prime Media Addis Ethiopia. Jina langu naitwa Imani Yohana Paulo, na kushukuru sana kujiunga nasi. Karibu. Habari zetu zinaanza hapa nchini Ethiopia. Katika mkutano wa kilele wa 28 uliofanyika huko Ulaya kuhusu teknolojia inayotumia kemikali kutengeneza vyombo vya vita, mjumbe wa Ethiopia katika mkutano huo bwana Hassan Mohamed Mulin alitangaza kwamba Afrika inabidi iwekeze katika eneo hilo la kutengeneza teknolojia hiyo. Somalia. Hatimaye Somalia yajiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuwa mwananchi wa 8 katika jumuiya hiyo. Somalia iliapishwa katika jumuiya hiyo na rais wa Burundi bwana Evariste Ndayishimiye. Ikumbukwe kwamba jumuiya hiyo sasa hivi ina raia zaidi ya milioni 300, lakini pia nchi ya Somalia ina raia milioni 17. Sudan Kusini. Sudan Kusini yakabidhiwa wenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mara ya kwanza kabisa. Rais wa hapo Sudan Kusini bwana Salva Kiir alipokea mkoba kutoka kwa rais wa Burundi ambaye amekuwa kiongozi wa Jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki tangu mwaka uliopita. Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa jumla. Tangu Somalia ingie katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kumekuwa na kampeni ya kuangalia namna nchi hiyo ya Somalia ambayo ni mwanachama mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kupata amani kutokana tangazo lililotolewa na viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya mkutano wa kilele uliofanyika hapo Tanzania Arusha, ni kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ina mpango wa kutuma majeshi wake kwenda huko Somalia kupambana na vikosi vya ugaidi kiwemo kikosi cha Al-Shabaab. DRC Congo. Majeshi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watatoka hapo nchini DRC Congo kutokana na tangazo lililotolewa kuanzia tarehe 8 mwezi wa 12. Tangazo hilo limetolewa kwamba majeshi hao hawatasalia hapo nchini DRC Congo kutokana na DRC Congo kutosaini upya mkataba wa kubakiza majeshi hao hapo nchini DRC Congo. Malawi. Vijana 221 wamepelekwa kutoka hapo nchini Malawi kwenda nchi ya Israeli. Vijana hao inadaiwa kwamba wameenda huko Israeli kufanya kazi sasa katika sekta ya kilimo, lakini wanaopinga serikali wametangaza kwamba vijana hao wamepelekwa katika vita vinavyoendelea hapo nchini Israeli. Kumbuka kwamba nchi ya Malawi ilipeleka vijana hao katika maficho. Wanaompinga rais wa hapo nchini Malawi bwana Lazarus Chakwera walitangaza kwamba baada ya wiki mbili zilizopita nchi ya Israel itoa milioni 60 ya fedha ya Kimarekani kwa nchi ya Malawi. ECOWAS. Mkutano wa kilele wa ECOWAS unatarajiwa kufanyika hapo nchini Nigeria Abidjan tarehe 12 mwezi huu wa 12. Mkutano huo umeitishwa kutokana na jumuiya hiyo ya nchi za magharibi mwa Afrika kukutana na mapinduzi ya mara kwa mara. Inatarajiwa kwamba mkutano huo wa kilele utajikita katika kuangalia namna nchi hizo wanachama wa jumuiya hiyo wanaweza kujepusha na mapinduzi. Umoja wa Afrika kwa pamoja umetoa kauli rasmi kuhusu uregeshaji wa midori na sanamu zilizo chukuliwa katika kipindi cha ukoloni. Sanamu hizo na midori zimezagaa katika nchi za Ulaya na kusababisha nchi za Ulaya kupata fedha nyingi katika mauzo. Umoja wa Afrika umetangaza kwamba nchi zote ambazo zina midori hiyo inabidi ziregeshe hapa barani Afrika. Mwisho wa habari. Fidia au reparation. Mkuu wa jimbo la New York alisaini mkataba wa kuwapatia fidia wa Marekani wa asili ya Afrika. Ikumbukwe kwamba Marekani wa asili ya Afrika wamekuwa wakipigania kupata fidia hiyo inayojulikana kwa jina la Kiingereza la reparation tangu miaka ya 70. Na sasa hivi inaonekana kwamba serikali ya Marekani imeamua kwamba itawapatia fidia hiyo watu wa asili ya Afrika ambao walifanyiwa utumwa.
Na huyo ndio mwisho wa habari tulizo kuandaa kutoka na Prime Media Addis Ethiopia. Jina langu naitwa Imani Hani Paulo. Usikose vipindi vinavyofuata. Kwa heri.